and Mamos Media. Atuivaa kikosi mzima mzima na tuende atuko na story. Naona Bawero TV wao. Naona Mutune TV na usubu wao. Mambo vipi and Mamos Media? Edamu na subscribe subscribe na nito mpenda vicheka na tuwe side ya tuwe bako andeke chadi ni chande kile game tu na jende ni saa na ndwe mambe ya uka anona preparation sende ni sana yuko yu tenata mbo kuna story na aume mande kala maba kufi sana mwene manager wake unge ni PA alafu tuwe na promoter wake ba ya weta ma Ricky BGP wase ye promoter promoter mene yuko yu promoter mbo tu bimbe anono suwanda kwe te kamera yu aunga meet kali ile kiwele cha promoter wezi ya wile bo edha ni ili ba eh nundu wa kumya mbesa tukete kumya mbesa na mbesa inguete inguete ma yani mbingi suwa vangie ndeke mbeza za siyano uwa kito ole rafli ndeo kukenga mbeza ile nguye ndeke nga utapio yu kito kuzi ya kamera na ambizi yu mande uti nimbikungili mbeza siya minobi kangili sida ina ingeva isi ya ndaanda ya na security ye kata mbonena na manager wa ndeke mambo utapio kendo na yoye doma sinuma nito Nicholas Pembui. Yes. Mimi katika manager hisi andeke na tu kio mesupporti na fisiology ya albumu yake. Yes, hadi karibuni. Ni na tuwe vikie na tuende vio maneza wana kia tini kia tini tuwe expecti wa vinya mweshipi wa Anastasia kitu kwa tuwe vikie na nama mkufu ta range mwono ndo kia tiki ukono na alba ingi mengi kuyo karibuni kuhuwa patro sisi ya mwondala nonye maposta ni maposta kuyo kuni mwonde meza ni ameba ama sama ya kapa labda lamba tu wanyolo vikala tata tu kanele lakini bako kange tata mwama ni tu hizi kala mbona na PA yes ni kodi yota mbona na nene nesa suwa uyo mbani jana chazi kicha kibangi niku ya mwema wa chazi niku mao na kicha ndike nikibangi nanyo za PA naisi hati chazi chuka ngoi loku mundu loku kena nani mayombani tiyoko kama vazi matu yoyo mayombani jenezabi kuli tibangi te kwa zenu kuwa na decoration ni sawa nukuwa na miyo ni sawa ni standard kuchadiki kina level yacho ee muna asia kiadiki jana nyamu tamu yesu ni kumanisha yaani chadiki na manja ni kinene yaani wana kitu jana nyamu yaani bengwa kitu kinene kukile nyamu kini kinene duniani batiki ingi no chona no katika aini alamu mwexpekite kukabata atasi ba ngelikosio kamba mwiyo alamu expectite mwenene sana wede ayo bando losi mwando losi mwando na ugeti losi mwando na ugeti losi mwando na expectia mwini mwenene okamba ni ame obi nangalikwe ni azecho kiyungwa ni hali lepo musinu obikie nakana ni ikote itane na ambia para uchi kucha ati kini kinene wana buze liye ya azia nuko buze ye ya ewa anuwa nakaranga lazima kucha ati kini kinene naki meriba hiki nje matu chako na chana rake nabaye mwini wakamba wangosu ya wasecho na wako na chane kiume jenwa nondo ndake ya mudanga ni wako wani nabaye kani nekwa kwa weta kwa toba nebwa nebwa yikipela kiele zingi nikeke kanilo vande nebwa nechamu shumwa umete kwa present kwa kwa ruto kenta wano neto wa mototo kwa matu wewe abafu na kile la juu ya mwenye na nansasi, ene aini ya bahu, ajana inya kemengele, na mwana na kibanga ni mweno, kocha ni kibanga tu, na alangi na mwana, nene, aijina, kuba ni kwa visuals, au kwa ni kwa visuals, kwa visuals mwenye aini ba, ene mesa ya visuals. Pelika ni kwenye ya manager, nuno manager ba ni watu na ya ways story, kocha ni kwenye na naiwa na mepo la njia ba mepo, yes, kage tu kese tu. Ni jadi cakap dengan mama, karena niyo pergi acende bangun niyo. Nah siapa wewe kunoch alpha? Itu ni lagi sebab kita kamba. Tapi ni neta kau kau place. Orang bermula itu place me. Ita kau kau ada mana kita nak kumpul ya karena aindes wewe akewa music. Nampu support with ya ikut mian nak kini tu jadi pada studio akai bau dia ke akai pasuti. Kita buat ini untuk dia buat di mana wainge kui salam besi ini. Itu kita tu mui, okey kan ini kan okey kita nak kau tiap buat desi untuk melayani awat.
Na promoter mwenyewe na kuwe na yao chapa asa tu minu geja video eno. O yutu inera ne wami naona Samyang Media ne wami ka. Uswi millionaire. Na wana Samyang nabi kietu ne. Samyang! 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 Eka oke? Samyang! Okay, I'm the queen, yeah. The one of the biggest promoters. I only can to even work in Ben Abo. Then I'll be in the cake. Can I no focus? I'll be in the cake. Can I want a new mini of the car? One was sound in one on a board, it's enough much. No big year. Oh, man, check like in the door on the kids out. Make a cut you on the bank of the year. None of the market. Kweta une we the hapa kwa unaona Ndeke na umpromote jamu na sisi yake badisi yake kazi ta game no ni ogi promote da mna mpaka live mpaka wapi ni expect ni yao ilando mbele kwa expect ba mna nyao mundi ba matu sio zile tabia zake cha mbele I think kuma kujao kumba nyandu ataisa ni ana mo mpaka nena mpaka sunga so ni kinene wanondo ne mbiya ya sionondo ni chati chake cha mbele. I think ondo ando magete kwa se in gospel they cannot have last oh ni chati kene ne chamana. Okay, pia na kwe na chao cha kwa sia ya nenda kwa sia onde na makoka ni atoche na nani wa mundi onde na kana ta kwa support ndo lo mate kwa mate ya ulo support ya tiwa ni wani kwa ko geto kwa ne kya mo tanga moko na ni tuta na muno kwa lo onde makwira ndo nani wa mundi mayuka ni tukwira tieta na muno na defraya kona kila mungu onde okite jadi ni kilo chande kya mo tanga na timu ya moke kwa wingi mo support mwana no nondo no atakoka za kala kana ni kana kwa gospel. Lakini yoyi ni mwa kwanyo kama, ukamba wa hika angini sawa sawa. Uwoke, mwoke, mamu kwate kwako, nika na maida maki, megu. Timi nukili hapa kwe manager mwenyewe, manager wa Ndeke, naona basi mwiku lepo mbiinge sana. Na hindi kina sawa. Na sina kwa, na sina, kia talabda ti social media mwitha mwono Ndeke, kuhongo leti, semba katika YouTube, subscribe, katika Facebook, vile vile, kito follow, or like. Now this TikTok yake with the call get away at least you know and then they see you on YouTube wa kita ba lo kita subscribe watch your best like comment with them support it and then na na wa to women age nundu tone de muno aini mo miete ne abo mwini wini ta kubem miaka 10 miaka 20 and then so home la tandike like no wa to women age nundu the artist success on there mwini yuma na ala ndo mama ati kwiti na mapie ma managers advisors kweta we manager wake ni nyao kila wiki ya wiki ita wiki ita wiki ita wiki ita kwa wale ma managers ala ngeo kemba kumeke kushua kana meke nwa nwa liga town neza kumita nao na siyo na tinde kewe kai manager lakini we kito kita wa system ya hiki kukro katika YouTube sa system tuwa kweki ya wadi ba wala majaka na YouTube ya kamba maandiki tuwa maa kwazi ya mwondua ina wadi wanga hii kato kete kukusi wadi wake wala ina system na system besi ndo ile siya siya uke thote lewe system wita algorithm kanani kwa medeche system mwendu yitupo maa ukaenda studio kumi ya wadi ya utio nangilie kumi video nangilia ana kwe bandanza siya kyao lakini weki ya wadi usi ni wani ya together na views ili ile kuna atawavo iwe kato umanewe kube sinduwa ilele YouTube yenda kiao hundu ona wa nenge rani ngombele uneza wa yu kamu wa yu maa ya neza you know wa ilo manye YouTube yenda kiao kube system ila si dhapo kwithi yu kwenda knowledge ya digital marketing kwenda system ila kumana kwenda knowledge ya IT anu kwenda knowledge ya cyber security whether you like it or not kutele wa isu okay so wafu maamba atipengine whether we na kisaga okay kanyo mithumbi lakini kutele besi ndo hii okay kio kato wafu siki hile gini tatu kukilinya even that way na system undo kwelewa wabo is required and for example it was a video siya kutisipu endeka siya kiwashina hashtag kwelewa hashtag ee kata and then it's that start siya kata title une mbema laka teka title yu saiti yata tablet yu saiti yata description yu saiti yata well always it's yours you make it niku tumi ukona ndeke yu umia wadhi kutena kiki in 3 days yu kata 100,000 views mwana na mwini ugewa yemo nene mwana rawa anati ya mwini ita yunga pia
na ndekenda promote yamba dila promote yadi kola kulekera katika YouTube ora di campaign gadi sindu izo ni kuelewa the system what the system wants kozi bala chimondo ile bana wa cheke mena ya kwa kuelewa okay aje sema Moz Media kwa Watoa TV na Mutuse TV ni kwa baba kanisa bado sasa sisi ni waende kelele ni wengi kama ndo ndao yetu ndio mtu kwa kazi pole sana lakini ndio ya pena na moja vitende ku subscribe na mweka la mwetu kila kitu chote kidha tumwelewe na ndewa baba MC wa ndio moja now expect now